Leo kama Friday, twende na point haraka haraka. Genesis chapter 2, verse 23, nasema, the man said, this is now bone of my bones, the flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of a man. That is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh. Adam and his wife were both naked, and they felt no shame. Genesis chapter 3, verse 1, nasema, now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, did God really say, you must not eat from any tree in the garden? The woman said to the serpent, we may eat fruit from the trees in the garden, but God did say, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. Sijafika kwa point 20 kwa step. Chapter 4 inasema, you will not certainly die. Nyoka anambia mwanamke, serpent said to the woman, for God knows that when you eat from it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good from evil. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband. Sijafika kwa point na nafika kwa point. I want to tell you the reason why, kama demu wako ule unasema unataka kukuoa, nataka kukana wewe, haufai kumuacha peke yake. You should check on that woman 24/7. I am talking about ule demu umemtoa kwao. I'm talking about ule demu umekanae ukasema u demu akona kasoro mbili tatu, lakini mimi naweza kanae kama bibi yangu. Haufai kumuacha peke yake. Na nafika kwa point. Sisemi ati sasa umfuate 24 hours ati hivi nini hapana. Lakini unafaa kujua udema anakula wapi lunch, udema amevaa nini, udema anafanya nini, na udema kwa wapi. Because kuna point moja inasema, msichana ule, hilo ni point yangu ya sauti ya ground, ule demu unakula bila CD bro. Kwa maisha asa yu, ndema anezaka kuletea ugonjwa. Na demu ule unatoa hivi, ule unajuanga uni mtu wangu, kama sijava CD, yani neza mkula kama sijava CD, unafaa kujua. But point yangu main ni kuanzia the Garden of Eden. Unanipata? Kuanzia the Garden of Eden. Sa ile mwanamke ako peke yake, dem tu ako peke yake, kaka hivi tu. Unajua kama mwanaume, unajua madem, wa lazima wakwe submissive kwa sisi, because sisi ndo hao. Lakini mimi naongea hii point kwa wale watu wako kwa straight relationship, watu wanataka kwenda na dem bali, watu wanataka kukana dem. Sa ile wewe ucheck up on your dem, kuna kafedule flani kana mdanganya vitu. Uyo ni nyoka alikuja tu akaambia msichana fanya hivi. So hii shida haikuanza saa hii. Adam alikuwa amelala when alikuanga supposed to be checking on the woman. Ajue dem anaongea na nani? Alikuanga amekaa huko anafanya mambo yake ya ufedule. Anaongea na wanyama, hata vitu waelewani, anaongea na makrokodile huko. Adam amekaa anauliza squirrel umetoka wapi? Unajua kaka squirrel. Adam amekaa hivi anauliza simba unaweza kula nyasi? Anauliza simba vitu za ufedule when he was supposed to be checking on the wife. Adam angekuwa anashughulikia hivi. Hivi ni nini unafanya? Kuja kama ni hiyo kuongea na masimba kuuliza simba maswali za ushebedu, angechukua dem because hata sahi kwa maisha sahi kama umeamua kana huyo dem, mkaa na yeye, tembea na yeye. Kama unaenda place, enda na mtu wako. Kama unafanya nini, fanya na mtu wako. Adam sahi angefaa anauliza hizo simba, angefaa kuwa na mtu wake, lakini yeye ameacha mtu wake huko, amekuja kufanya mambo yake huko ya fedule. Na ndio maana tuko hapa because Adam alishablanda. Na ukiangalia hata hii dunia tunasema God is a man. Sa ile Adam aliyekwa alale na Mungu alimweka alale. Sawa, Mungu ndo alitucreate. Ndo alitengeneza hiyo mshebedu. Mwanamke alitengenezwa sa ile tumelala. So every time. Hakuna haja bro ati unasema u dem ni dem yako na ni usiku na umelala na ujalala na dem yako. Ako wapi? Ati dem yako ako club. Anafanya nini? Kama ni usiku saa kulala, make sure unalala na demu yako. I'm talking about watu wako kwa relationship za maana. I am talking about watu wamekaa hivi. Yani sasa wewe kama mimi Sabato sauti ya ground niko na mtu wangu, nimeamua huyu naishi na yeye milele. Siongee about hizi ma relationship zenyu za kuswagana za ufedule za town. Naongea about watu wanajua kitu wanafanya na watu wanajua kitu wanataka kwa maisha. If you're that person na umeamua unaoa na umeamua unaeka msichana, bro, lazima ujue pali mtu wako yuko 24/7, 365. Lazima ujue mtu wako anaongea na nani.
Wachani yo narrative wasichana wanakuanga nayo ati oh you insecure. Yes, I am insecure, lakini lazima nijue. Msichana asikuambie na hizo vitu wenzi. Hapana. Insecure how? You are my wife. Wewe ni mtu wangu, nimeamua naishi na wewe milele, lazima nijue unaongea na nani. Haiwezi kuachi tunakatu na wewe hivi unaongea na watu kwa simu. Mimi sijui unaongea na nani. Aje inafanyika wapi? Which world? Which country? From the beginning tunaona time, Eden, Garden of Eden. Na kama wewe ni mtu wa kusoma Biblia, tunajua hii shida yote hata tunateseka kwa hii dunia because of what Adam did. So hizi kitu imeanza sahi, hii kitu ilianza kitambo. So from the beginning, when Adam, sahi ya amesha name animals wote, juu Mungu alikuwa amesema amemaliza kila kitu. Akaona Adam kila saa, anaongea na mosquito, anaongea na umbu. Adam ako huko, na umbu, wana dance me. Umbu inaambia Adam, mimi niko na hii kitu moja na ninaendanga hivi na kitu hii sauti. Adam unajua niko nasikia. So umbu ilikuwa inasema, umbu kumbe inaambia Adam, ukona six pack, umejengwa vizuri na Mungu. Yani umbu, Adam anacheza huko na madingo ingo. Anaswim huko na maalligator. Kumbe msichana anafanya mambo yake ya kifedule. Na unajua kwa nini nasema hivi, point yangu ni anytime auta check up on them, auta eka dem yako straight. Hapo ndo shida itaanza kwa marriage yako, hapo ndo shida itaanza kwa relationship yako, hapo ndo shida itaingia kwa nyumba yako because silent au na nasema kitu moja, dem yako unafaa kujua mabeste wote wa dem yako. Hizi mambo ati yo babe we are going for brunch hizo kata bro. Dem ule unaoa, huyo ndo best friend yako na dem yako anafaa kujua wewe ndo best friend yake. Ah watu demi yako wanaendanga wanadanganya. Hebu angalia relationship mingi zile zinaharibika. Oh, ni best yake sijui alimwambia nini. Best yake ndo alimwambia nani yake ana cheat. Best yake ndo alimpeleka sijui wapi. Best yake ndo alimintroduce kwa chali fulani. You should never leave your woman kama hujaangalia. Wacha aseme wewe uko insecure. Wacha aseme babe uko insecure. Yes, I am insecure. Lakini ule mtu bro umeamua unaoa, huyu mtu unakaa naye kwa nyumba, lazima ujue rada yake 24/7 365. Sasa ile Adam tu alikuwa anafanya. Wewe sasa unaweza kwa tu unafanya mambo yako uko job. Unamtafutia pesa, unamtafutia unga. Unafanya mambo yako tu. Unaongea na wanyama kama vile Adam alikuwa anaongea, sasa unaongea na mabeste zako. Unaweza kuwa unafanya the right thing, kumbe kafedule kanafanya mambo mengine ili itakuletea shida. Kama si magonjwa, itaharibu relationship yako. Ama utajipata unalea mtoto si wako. Because, tukiendelea inasema, when the woman saw that the fruit of the tree was good, desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her and he ate it. Then the eyes of the both of them were opened and they realized they were naked. So they sewed fig leaves together and made covering for themselves. Hii story yote ilianza na dem because Adam hakuwa na msupervise. Bro, lazima usupervise dem yako 24/7. Hakuna hiyo kitu ati madem wanasema you're insecure. If supervising and keeping your relationship on check, itasema watu wengine watasema insecure. Bro, kuwa insecure. If supervising your woman and keeping your vitu tu zako on check, ita mdema atasema nini. Bro, ule demataki kufuata sheria zako. Unanipata, ule demataki kutulia, wacha aende. Because ukiingia kwa relationship zingine zile hazina mguu na hazina mkono, alafu utaachia dem freedom mingi, bro utakuwa kwa shida. Tukiendelea hapa inasema, but the Lord God called man, where are you? Ukiangalia Mungu aliita nani kumuliza ngori? Anytime utaachia dem yako afanye vitu anataka, wewe ndo utasuffer consequences. Wewe ndo utasuffer consequences, si mtu mwingine atasuffer consequences. Anytime mtu, mimi naongea about ule mtu umeka kwa nyumba, unasema huu ni mtu wangu, huu ni mama. Huu ni mtu nataka kuanza life naye. Anytime utamwachia vitu afanye vile anataka, you are the one who's going to suffer consequences. Si yeye, mnaangalianga kwa divorce mingi, watu waki divorce. Mdemu enda na vitu mingi, unasikianga my wife took my house, my wife took my car, my wife took my kids, yeye mwanaume anabakingi na nothing, and I end up kilipa child support na everything.
any time out of keep your woman on check, you will suffer the consequences. Because Mungu kisikia hapa, kwa chapter 3, verse 9, Mungu alisema nini? But the Lord God called the man, where are you? God did not call the snake. God did not call the snake. God did not call the woman. God called the man. Uko wapi? Hakuuliza nini? Sikia vile Adam alijibu kishebedu. And he answered, I heard you in the garden and I was afraid because I was naked. So I hid. And he said, who told you that you were naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from? The man said, the woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree and I ate it. Mwanamume ameshaanza kufanya nini? Blame shift. But I put on delay. Then the Lord God said, woman, what is this you have done? Mwanamke akasema ni nyoka, cast blah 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 hapo ikiendelea. Sikia pale inanibamba. Mungu alisema, so the Lord God said to the serpent, because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animals. You will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life. Mukiangalia nyoka sikuizi, watu wengi wako na phobia ya nyoka. Watu wengi wanaogopa nyoka. Ukiangalia sikuizi, hakuna mtu aogopi nyoka. Hiyo ni number one. But the snake was cursed. And I will put enmity between you and the woman, and between you, your offsprings, and hers. He will crush your head, and you will strike his heel. To the woman he said, I will make your pains in childbearing very severe. With painful labor, you will give birth to children. Your desire will be for your husband, and he will rule over you. He will rule over you, bro. You should never rule over you. Hiyo ni Biblia. Check up on your woman, make sure demi yako anafanya nini. Jua demi yako anaongeana na nani. Jua demi yako ako na nani. Hizi ni vitu very important as a man you should know in life. But hapa ndo point yangu inakuja. Nasema to Adam he said, because you listened to your wife. Leke bara. Shete bakata mashoko barakacha. To Adam he said, because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil you will eat food from it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. Because you listened to your wife. Unasikia vile Mungu anaambia Adam. Because you listened to your wife. There are some things you should not let a woman advise you. And there are some things you should let a woman advise you. Siki na kitu. Ndo mana unapata wale watu wana kontrolewa na mademu huku kwa mneti. Na tuku inje tunawaita wangesede. Na tunawaita wanaume hawana omblongata. Because you listened to Mungu. When you listen to a woman so much, too much, my friend. Kuna tofauti ya dem kuku advice, na kuna tofauti ya dem kukuambia vile ufanye. It's only two different things. A woman advising you and a woman telling you what to do. Genesis chapter 3, verse 12. To Adam, he said, Because you listened to your wife and did what your wife told you, utateseka hadi ukufe. There are some things we should sit down, bro. Ndo maana inasema, behind every successful man, there's a woman. Yani kazi ya mwanamke ni kukuadvise. Si unasikia kila kitu. Advice. Si anakuambia fanya hivi na unafanya. Because you listened to your wife. Wanaume wa fedule sana tiwe dema na kuambia ufanye kitu na unafanya. Unafaa kusikiza advice ya dem, si kufanya vile anakuambia. Tuko pamoja ama tuko pamoja. You have to listen to her advice. Not dema anakuja na kuambia fanya vile na unafanya. That is very wrong.
Na mkiangalia kwa Biblia, tuko hapa kwa shida kwa hii dunia, because mwanaume Adam alisikia kitu mwanamke anamwambia, akafanya bila kufikiria. Anytime dem, mimi hiyo kitu mina confirm, ni mimi hata mimi najua ni true. Anytime dem atakwambia fanya hivi, usikimbie, relax, fikiria. Is she making sense? Fikiria consequences, because anytime utafanya vile dem anakuambia, 100% you are the one who's going to suffer the consequences. Mashallah. Are we together? Anytime unasikianga tu dem, dem anakuambia hivi unafanya, dem anakuambia hivi unafanya, you will suffer the consequences, my brother. Take it to the bank. So anytime dem anakuambia hivi, sit down, relax. Relax, bro. Dem anakuambia fanya hivi, sit down, relax. Angalia hii scenario. If I do this, this will happen. If I do this, this will happen. Angalia scenario in every angle before you do what a woman is telling you to do.